Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel and my name is Jackson 254 TV. Karibuni sana guys. Naam, ladies and gentlemen, kuna story inaenda round my friend, kuna news ambazo zinaenda viral guys. Kuna msichana wa KU ama Kenyatta University, msichana ambaye anaishi kahawa sukari. Uyu madam alikuwa kwa stage akingojea matatu. Alafu ika happen ya kwamba kuna pikipiki ilikuwa inapita na ilikuwa imebebana. Walikuwa watu wawili kwa hiyo pikipiki. Kumbe ni wale waizi wa kusnatch masimu. Oh my god. Imagine awa waizi walijaribu kugrab huyu msichana simu, lakini bahati mbaya ama bahati mzuri wakamiss. Oh my god. Huyo msichana yani like alikatalia simu na nguvu na saa hiyo anapiga nduru. Sasa msichana alikuwa tu zileza why. Alikuwa anapiga tu nduru, alikuwa anapiga manduru hapo kwa stage nini. Hiyo akaattract attention ya watu haraka, watu wa matatu, madereva, kwa sababu mamilango zilikuwa wazi hapo kwa stage. Oh my god, haraka wakafunga barabara ile pikipiki wakati ilikuwa inakuja kutoroka. My friend wakaitega. Oh my god, kuitega wakashuka kujaribu kukimbia watu na wao, mob justice nayo ikakuja ikawazuilia. My friend, wale wanaume walipigwa hao thieves, walipigwa ladies and gentlemen, walipigwa mpaka wakauliwa wote. Oh my god, wameuliwa ladies and gentlemen. Oh my god. Siku za mwizi ni 40, lakini ukiangalia hao vijana vizuri ni watoto wa watu. Oh my god. Imagine ule tu mtoto wako vizuri alafu akuwe mkubwa, hata kama ni mwizi, hata kama wewe ni mzazi. Kumbuka damu ni mzito kuliko supu. Mtoto ni mtoto regardless ni mwizi ama sio mwizi. Hata kama ni wewe, imagine umepiga nduru alafu watu wameuliwa. Wewe kama mwenye ulipiga nduru, mwenye ungechukuliwa simu, you know like hiyo memory haitaitoka kwa kichwa yako. Huyu msichana ataishi na hiyo bad memory forever. Kwa sababu ya nini? Imagine watu wameuliwa mbele yake kwa sababu yake. Yeah? Imagine is this your right, lakini imagine inaonekana ni kama wewe ndio uko na makosa. Yaani ulikuwa uibiwe, wewe umesave simu yako lakini bado bad memory. Labda you know, kuna watu wengine wana roho kidogo. Unaona? Juu watu walipigwa my friend. Na let me tell you, sasa hivi Kenya, sasa hivi waizi ni wengi. Waizi wako kila mahali, alafu sasa nasikia hiyo mtaa ya kahawa wendani, kahawa sukari, hizo area zote my friend KM, huko hiyo place nasikia waizi ni wengi sana wa kuibia watu wakiwa kwa pikipiki. Wana target student kwa sababu student wengi wenye wako kwa university wanatumia zile masimu kubwa kubwa, zile masimu expensive. Kwa sababu wao ni watu wenye wako mbele na ni watu ambao wengi wao inasemekana ya kwamba wanaonekananga kwa mavilabu kubwa kubwa na wababa. So wanapata pesa mingi. So hawawezi kuwa na kabambe. Ukipata msichana mwenye wako na kabambe ni rare sana. Ndio kwa maana wanatargetinga wa student. Kwa sababu hawataki kuriski kusnatch simu kwa mtu wa kawaida alafu hiyo ni kuriski maisha yao. Na kumbe wale watu ambao wanaibiwa wapate ni kabambe. So hawataki. That's why unaona wanaendanga kurisk na wasichana ambao ni ma student au ma universities ladies. Unaona? So guys, wacha niwaambie, mimi nilikuwa na bisite yangu, tulikuwa na dunda na yeye mahali kwa klabu. Sitamtaja jina, lakini huyu jamaa kuna siku alikuwa na kuja jobu Magizani, akashukishiwa na matatu. You know hizi matatu saa zingine zinakuanga na kiburi. Matatu inaweza hata kukushukisha mahali penye hakuna stage. Hata ukiambia ni usiku sana, niekeni mahali kuna mwangaza, we ni nini, we shuka, na kama wameenda. Sasa unaona huyo jamaa kulikuwa na pikipiki ilikuwa nyuma yake, wakashuka wakajaribu kumuibia jamaa. Uzuri akaresist, akachukua simu akarusha huko mbali. Imagine wale wasee wakachomoa kisu bana, walimudunga moja ya hapa kwa nini, kwa kahasho hapa hivi. Hapa kwa ribu hapa hivi. Bahati mzuri huyo jamaa alikuwa na mafuta, alikuwa ameweka nyama, alikuwa na mafuta. Hiyo mafuta ndio ilimuokoa ladies and gentlemen. Kama huyo jamaa angekuwa ni mtu wa kawaida, hiyo kisu my friend ingeingia ndani. Na unajua hewa kishaingia kwa tumbo my friend, maisha yako ni hivyo. Kusurvive na kuanga ngumu.
So jamaa hata wakati alienda kwa police station akaripoti pale Kasarani, aliambiwa baba wewe uko na bahati sana. Kama sio hii mafuta my friend, wewe ungeona cha mtemakuni. So hizi taya mnaonanga saa zingine hizi mataya mnaonanga watu wakiwa nazo kwa kiuno. Ni poa when it comes labda kwa mambo na kukimbia ama mambo wakati kuna shida unakimbia kuhema, lakini kama ni mambo na unajua hata ukianguka chini ama urusho kutoka huko hiyo mafuta, unajua ukiwa na mafuta mingi unajua hata kuumia kwenye utaumia ni si uwezi compare na mtu mwenye mifupa, mtu mwenye mekonda, unaona. So sometimes pia hii mafuta iko na uzuri wake na pia hii mafuta iko na ubaya wake. So guys, ndio maana nilikuwa nawaambia waizi wako kama vile mnaviona kwa screen, huyu demu mwenye mnaona hapa hivi ama demu ni wawili na kuna chali mmoja. Kuna story niliona mahali, na hii story ladies and gentlemen ilikuwa inamhusu huyu jamaa na huyu msichana mwenye akona na kangua kared, unaona. Na huyu mwanamke mwenye mnaona pale akiwa na skirt mrefu na blouse ya mikono mirefu, huyu madam ni kama yani yeye ndio ule mtu ambaye huanga na ana mediate watu kama wamekosana. So alikuwa huyu demu mwenye akona kangua kareda hapo, mwenye amepiga magoti, alimtafuta akamwambia, "Hey please, niko na shida na nataka unisaidie. Najua wewe unapatanishanga watu, kuja unipatanisha na boyfriend wa boyfriend wangu." Hakumuelezea sababu yenye ilifanya nini? Hakumuelezea sababu yenye ilifanya apatanishwe. Sasa walipofika pale, akapigia ujamaa simu akamwambia kuna delivery, please kuja nikupatie, niko na delivery yako, kuja nikupatie delivery. So it was like that. Na wakati sasa huyu jamaa alifika nje, alikuwa aggressive wakati aliona huyu mwanamke. Na wacheni niwaambie the reason why huyo jamaa alikasirika kuona huyo mwanamke ni kwamba sometime back huyu jamaa alikuanga ngambo, alikuanga ngambo, na alikuwa anatengenezanga pesa nyingi sana, na akafall in love na huyo demu mwenye mnaona amepiga magoti. Huyo demu acha nikuambie ndio the reason why huyo jamaa ana kakitu. Hata hiyo nyumba mnaona ametoka hiyo nyumba mnaona hapo hivyo around hiyo yenye mahali alikuwa ametoka ndani, hiyo nyumba ni ya rafiki yake tu, one of the friend mwenye ambaye aliona rafiki yake amezota akampatia tu makao, unajua. Lakini sasa huyu demu, imagine wakati jamaa alikuwa ngambo, alikuwa anamtumia mapesa mingi, alikuwa anamtumia paka anasaidia familia yake, alikuwa amefanya vitu mingi sana, na huyu jamaa alikuwa na investment, alikuwa amenunua mashamba expensive, alikuwa amejenga paka apartment, yani jamaa alikuwa na property, magari. Lakini kwa sababu ya wasichana kutovumilia na tamaa, huyu msichana alianza kutombesha mkubwa wa askari. Mkubwa wa askari ambaye ilifikanga mahali, imagine brother ya huyu msichana sasa, the reason why nimeleta hii story ni kwa sababu ya brother ya huyu msichana sasa mwenye naomba msamaha. Imagine huyu msichana alitombesha huyu askari, bahati mbaya kumbe brother yake alikuanga mwizi ama waizi wa mabunduki. Sasa hao waizi wa mabunduki, kuna siku kijana brother yake alishikwa na angefungwa maisha ama tangenyongo, kwa sababu walishikwa na mabunduki nyingi sana, na zile crime walikuwa wamecommit zilikuwa ni mingi. Sasa huyu dem akaenda akalilia ule askari. Ule askari akamwambia, ni aje mimi nitakusaidia, kama unapenda brother yako mimi kusaidia nitakusaidia, lakini lazima ukubali juu na sijanga unakuanga na boyfriend na kuanga rich nini, si tunataka tumset up. Imagine dem akaagree, imagine akaset huyo jamaa up kila kitu, mali zake, dokumenti zake zote, mashamba zake zote. Huyo jamaa alipokuja imagine vacation wakiwa na huyo dem, jamaa usitukie tu maskari wameingia kwa nyumba, imagine umechukua laptop, umechukua masimu, umechukua kila kitu jamaa ndani. Jamaa imagine alikaa kwa cell my friend karibu mwezi mzima, alafu after that jamaa kapelekangwa sijui wapi mbali sana. Imagine huyo jamaa kawekwa huko mahali kwa giza, mahali hata hakuwa anaona nje, imagine for 4 months. Jamaa by the time anatoka huko hana kitu, kila kitu FFCC. Au jamaa, hii story ni ya Nigeria niliona. Na nikasema nitashare na nyinyi guys. So imagine mwizi wakati unafanya wizi, ile siku utashikwa, mtu afai kukulia aseme ati wewe msamehe nini. Mwizi wakati anaiba, anajuanga ya kwamba ile siku atashikwa, it is either atakufa ama atasurvive. Unaona? So wakati wewe mtu ameshikwa na alikuwa mwizi kabisa, na investigation inaonyesha kabisa alikuwa mwizi. Wewe hata kama wewe ni mzazi my friend, unasema tu Mungu ulinipatia mtoto na umemchukua tu, unasema tu jina lako lisifiwe. Kwa sababu my friend, let me tell you, imagine uchalia na mali yake kwa sababu ya mwizi, kwa sababu ya ndugu yao msichana. Juu sasa tuseme kwa mfano, hata kama huyu demu alipeana mali ya mtu ya boyfriend yake yote na ikaenda, ni nini tazuia huyu jamaa kuwa mwizi? Ni nini tamzuia kuwa mwizi? Imagine jamaa sasa yako hoe hae. Imagine ana visa yake mazee, wakati aliwekwa ndani visa yake ili expire, sasa hata hizi rudi huko.
Unaona watu wenye wanashingi huko nje na hizi free visa hizi unachukua visa 3 months unaenda unafika huko na renew kiwa huko. Sasa imagine hiyo miezi 3 walimess huyu jamaa kabisa. Walimess. Sasa hii jamaa hana chochote. Hana hata do ya kulipa hata ticket hata kuenda huko ama kufanya chochote. Jamaa ako stress. Jamaa anasema hata demu akionanga demu hivi my friend ayamkangi. Akikumbuka vile alifanyiwa. So guys, ni uchungu sana na ni huzuni sana kwa wale watu ambao mnaiba na mnapanga kuiba na unasikiza hiyo video, tafadhali hii video tafadhali kubadilisha maisha, chunga sana. Na kama kuna kijana yako ambaye ameingilia wizi ama kuna mtu yoyote unajua kwamba anakuanga mwizi na unajua na ni mtu unapiganga naye story na anatembea na grupu mbaya, tafadhali muambie tu tafadhali ile siku utapatikana na utauliwa, my friend, it will be bad. So please, wacha tafadhali tuambiane ukweli kwa sababu hii story inauma sana. Oh my God. Sasa wale wa jamaa wamekufa tu namna hiyo, wamepigwa nisho namna hiyo, wamebuawa tu namna hiyo. Just imagine. Inauma sana hata kwa mzazi. So guys, mimi sina mengi. Ni haya machache. Until next time tutaonana. God bless you.